I want us to unite kwa kila kila mtaa, and we have a jobless march, because that's what we need. Because as long as you say our boys and girls are getting killed by the police, hawana makazi. Kuna vijana ambao wanaiba kwa mtaa, tunajua wanaiba. Nijua hawana job. Wale ambao tumechagua tafutie kazi, hawatupatii kazi. At the end of the day, tutakufa sisi wote. So hii energy tuko nayo saa hii, tulizaitumia kuandamana tutishe makazi.